tayari sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Wakenya wengi zaidi wamekwisha miminika katika mitaa tofauti tofauti hapa jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa siku ya leo yanafanyika bila kusitishwa. Ila kinara wa Azimio Raila Odinga aliwataka wenzake ama wafuasi wake kufanya maandamano ya amani na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mitaa ya Kawangwale, Madhare pamoja na Kibra vijana wamekwisha kukusanyika ili kuanza maandamano ya siku ya leo. Je, tutegemee nini? Subscribe kwa Vic Dimples na utajuzwa zaidi, au sio? Peace.